Nani ananipigia simu saa hizi? Wewe naambia wanangu wewe. Ah, fresh tu da ndo unaniamsha saa hizi. Nilikuwa nimelala bwana. Ah, bata tu huku. Sio bata ni mpembeni watoto ni. Ah, bata mwanangu. Ndio umenishtua saa hizi. Tena na mchezo wangu maisha basement bila hii. Eh, full bata tumekusoma. Hapo. Wewe sio bata.